inaitwa discipline. Without discipline you will not even be able to come out of that gate with a certificate. You must pay attention to what you are doing. Na ndio kwa maana uliona sisi kama chama, Mheshimiwa Mlele, tafadhali mkutano uwe ni mmoja. Asante sana kina mama. Tumesema nidhamu ni kitu cha maana sana. Umeona hapo jana sisi kama chama tumechukua hatua za kinidhamu, kwa sababu kuna wengine kati yetu ambao hawataki kufuata sheria za kitaifa na sheria za chama. Nikaulizwa jana ni dhambi gani ambaye haiwezi kusameheka. Na mnaponiona hapa, mimi ni Mkatoliki, nilisoma paka nikapata kipaimara na nikabatizwa. Najua ya kwamba kuna dhambi inaitwa uzini dhidi ya Roho Mtakatifu, ama blasphemy against the Holy Spirit. That sin is not forgivable. Kama nadanganya, Father yuko hapa ataniambia. That is the only sin in the book that you cannot be forgiven. So yesterday we made a determination that a blasphemy against the Orange Democratic Movement is not forgivable. Kwa hivyo wale hawakujua wajue kwamba hakuna msamaha kwa dhambi ya uzini dhidi ya chama cha ODM. Na niko hapa Busia kuwaonya wale ambao wanafikiria ni mzaha kukichezea chama. Unaenda unasema maneno huko, unafikiria utarudi usiku ukilia machozi ati usamehewe. Haitafanyika, kwa sababu na chama nacho kina sheria zake. Inavunja moyo sana, hawa kina mama wanakufa na chama. Wewe umekalia nafasi ya chama unajipiga kifua kuwatusi kila siku. Mimi kama katibu mkuu wa chama cha ODM, kama bado nitakuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, hakuna siku watu watakikosea chama hiki. Hawa chairman wetu wanaumia hapa kwa ground na chama kila siku. Wewe umebahatika umepata nafasi kwa ajili ya chama, kazi kila siku ni matusi. Wamesema ni Sifuna mwenye kuleta haya mambo. Mara wanasema ni Mheshimiwa 001, yeye ndio mwenye kuleta fitina. Mumesikia wabunge wa Pwani wameongea hapa. Wabunge kutoka Kwale wameongea hapa na wamesema Kwale bado ni chama cha ODM. Wale ambao walikuwa wanawadanganya ati kuna jamaa ameingia kule, ati amegeuza watu wa Kwale. Kwale is 100% ODM. Na tuko tayari kama chama kurudi kwenye uchaguzi, kwa sababu tunataka kujua kati ya hawa viongozi na wananchi wa Msambweni na wa Malindi ni nani msema kweli. Na lazima ndio ijulikane, turudi kwa debe. Mheshimiwa Joe.